ombere yokwenda iji kajole akuwe kwana gana au yokwendera no jore yokwenda kwala leo paita hojo ne wakuma na ntere ye gambe nau iji medu ala dide maromba guntu na guntu ntere ye embu iji ako di maromba de muga kuru aya leta bastonge muji Yeji alombela ngombe. Alombela ngombe na alombela muji. Kuna roho wa magonjwa. Yeji ngombe ya pasa ila alimbajie. Ewe akoji maromba embu atiga muge kuru muji. Muge kuru eta mudi nji yungeja kurombela ngombe. Kata ila mkuru wa alombela ngombe ali wana uari. Aduka na ala mudi ngine tima uwa muteja ambayo wanapigia. Ako kwa maombi. Yeji. Achu. Muntola da jire kurombela ngombe. Ala mirombela ya ukira. Iji. Ako mirombela ukira. Basta kwenu ko akwe joko no etina ngombe kiri jaga. Aulia nere nagitari ya jire. Elwa nere nagitari wakanishere ya furungu jivero. Iji. Era mwe kuru kankwede. Ogwa nukundu kiri jetwa kimurungu. Aju. Mudungu wa ije mujejwa kwa neni inda gitari. Eni ya kibijo. Eni ya kambajobu. Neni pofu. Neni pofu. Achu. Eni mudejiri ulamu nene haa. Neni mbenga kacha itani mujioe kaura. Ndiyo. Iji. Leo kwe odi le kule atakirundu kenge muji. Getirita gobe. Iji. Achu. Angage kila mafuta ya upako. Mafuta ya upako kila mahali. Ngombe ni ya kii mafuta ya upako? Ya ni kila mafuta ya upako. Hachu. Le ule. Ya. Le ule. Ato de que no tu hiche kote ka. Hachu. Le ule. Mwese nje di ana mwakono. Ana mwakono ana lea weta antopa tatopa na ba shoki ya nkato ba keringa ringa kampe. Amwelo na shirika bako umeniaribia njina. Vai jene ninde na upako. Leo wa shirika na boko mbara ganeri ya ganicha. Leo wa uniotori. Vaina garimbo kako. Tume uo na kweli mukono wa Bwana Yesu. Tume uo na mukono wa Bwana. Mukono wa Bwana. Acho. Tumeona ngombe mugonjwa akisimama. Acho. Oh yes.